Hapa tuko kwa UDA tuko sawa. Wale wakora wengine matapeli ambao wanaungana kupigana na mwanaume mmoja wamepoteza network. Hao watu wanaungana kulinda mali yao. Sisi tunaungana kuhakikisha ya kwamba hata maskini anaweza kaa juu ya meza akule chakula. Badala wafanye mkutano ya kuongea mambo ya wananchi, wanafanya mkutano ya kupanga ni nani atapewa na ni nani atakuwa mdogo wake. Hapa Laikipia West na Laikipia North na sehemu zingine za Laikipia, simukona shida ya insecurity? Simukona shida ya insecurity? Wale wangwana mabilionea na wale watoto wengine wakushikiwa ng'ombe wapande, wanakaa chini wakifikiria mambo ya uongozi badala ya kufikiria mambo ya wananchi. Sasa mimi nakuja kuwaonya na kuwaambia, Jicho Pevu ameona mpango mnaopangiwa. Kwa hivyo msikubali hiyo mpango. Safari hii, hii safari ya 2022 ni safari ya maskini kujikomboa na kujitawala. Wangapi wako tayari kujikomboa? Wangapi wa hasla hapa? Yuko tayari? Muko tayari? Na mnajua Jicho Pevu akienda kufanya kazi yake anaenda na wanaume. Si huyu mtu ametosha bana? Si ni mwanaume? Mtu mmoja anapangiwa na watu saba, si ni mwanaume? Mtampa kura? Mtampa kura? Wangapi watampigia kura? Asante. Hapa tuko kwa UDA tuko sawa. Wale wakora wengine matapeli ambao wanaungana kupigana na mwanaume mmoja wamepoteza network. Hao watu wanaungana kulinda mali yao. Sisi tunaungana kuhakikisha ya kwamba hata maskini anaweza kaa juu ya meza akule chakula. Badala wafanye mkutano ya kuongea mambo ya wananchi, wanafanya mkutano ya kupanga ni nani atapewa na ni nani atakuwa mdogo wake. Hapa Laikipia West na Laikipia North na sehemu zingine za Laikipia, simukona shida ya insecurity? Simukona shida ya insecurity? Wale wangwana mabilionea na wale watoto wengine wakushikiwa ng'ombe wapande, wanakaa chini wakifikiria mambo ya uongozi badala ya kufikiria mambo ya wananchi. Sasa mimi nakuja kuwaonya na kuwaambia, Jicho Pevu ameona mpango mnaopangiwa. Kwa hivyo msikubali hiyo mpango. Safari hii, hii safari ya 2022 ni safari ya maskini kujikomboa na kujitawala. Wangapi wako tayari kujikomboa? Wangapi wa hasla hapa? Yuko tayari? Muko tayari? Na mnajua Jicho Pevu akienda kufanya kazi yake anaenda na wanaume. Si huyu mtu ametosha bana? Si ni mwanaume? Mtu mmoja anapangiwa na watu saba, si ni mwanaume? Mtampa kura? Mtampa kura? Wangapi watampigia kura? Asante.